Ni kwamba tano umenjoy, umekula burudani vya kutosha. Hatimaye lasi misasa na kukaribisha kuitazama bonge la movie unaitwa Juki si Nazar. Inaitwa Juki si Nazar. Ukipenda basi unaweza kuita Cheusi wangu baba. Hii ni goma ambayo linaletwa kwako na mkubwa wa kazi. Ikiwa ndio episode ya kwanza kabisa. Baada ya kuwa tayari, movie nimekwisha kuitambulisha rasmi. Inaitwa Juki si Nazar. Juki si Nazar. Na DjSuiguy kama kawaida mahali popote pale ulipo Tanzania. Unakula burudani namna hii. Haya tusonge mbele na ndio episode ya kwanza namna hiyo. Meri Ashki Abu Tumiho Mambo ayo baba. Ukizihitaji hizi ngoma basi unaweza kunifollow. Hizi ni ngoma zile originali, zile za kiwango mdogo mdogo baba. Kama kaida ukizihitaji tu wewe ni follow kupitia 0763154479. Takupatia ngoma zote karikari za Kihindi ambazo ni za scroll za taratibu taratibu namna hiyo. Bana kama nilivyokuambia movie inaitwa Juki si Nazar. Cheusi wangu. Na DjSuiguy sauti ya kanda ziwe ikiwa episode ya kwanza kabisa ndipo inapokwenda kwanza namna hii. Na hivi ndivyo tutakwenda kulianza gurudumu letu na safari yetu kama ifuatavyo.